Mpige hapo jamani, pige ni kazi kipande. Wewe mzee vipi wewe? Vipi kitu gani? Mbona ampigi game na kama mnaita story tu? Mimi masaa yote nasubiria nyinyi muda wote mpaka kiza kinaingia. Mzee umelogwa nini? Wewe ndio umelogwa. Mbona upigi games? Au kuna madirisha watu wanakuja kufanyaje huko? Wewe vipi? Au una tezi dume? Changamka mtoto wapo mzuri, changamka piga game. Jamani nini na wewe line iko wewe mtoto kike wewe? Mzee mwa unapenda kufuatilia watu. Wewe mtoto kama ukashafika ndani unamwangalia ni story za nini sasa? Piga game. Oh, unachambia mwaka kazi tu. Unashinda kupiga kazi na wewe bwana, piga kazi. Haya, nitakutia maji ya moto nikubabue. Maji ya moto ungemweka huyo sasa, unashinda hata kupiga game bodi bure tu. Nenda huko mtu mzima ovyo. Haya, nini mtoto kike lainika wewe? Ah, kumbe ndo shughuli zako eh? Ndo shughuli zako eh? Nafuatilia kweli. Ngoja nikuonyeshe.